South Kitui National Reserve, tukasema eneo hilo pamoja na kora ndiweze kuinuka, lazima watalii waje kuona kitu. Tukasema ya kwamba Masai Mara ni saa moja ya ndege kutoka Nairobi hadi Masai Mara, na hasa South Kitui ni saa moja tu kutoka Nairobi mpaka South Kitui. Lakini sioni ndege zikija hivi zinakwenda pandilo mwingine, na watalii wanataka kuona mahali pengi. Kwa hivyo tukiinua South Kitui Reserve, ina wanyama kama Masai Mara, tukijipanga vizuri, na ndio tuwapatie ile boost, ile boost kidogo ndio muweze kusonga. Sisi tumekubali ya kwamba tuwalete vifaru rhino, tuwe na sanctuary South Kitui Reserve, tupange wakuje hapo, tupange watalii wanakuja, na tuweze kuendeleza hali hiyo, na mtaweza kuwa mnaokota pesa nyingi sana ambayo itaweza kuwasaidia katika hali yetu. Katika mpango huo huo pia tumeongea kwamba hamwezi kuwa na vifaru na wanyama tofauti na hamna walinzi. Kwa hivyo umetuuliza ya kwamba tuweze kuongea na nyinyi kufanya training ya maana ya hawa wa rangers wenyu, wawe katika klasi ya kwanza, wawe kabisa kama rangers wetu wa KWS. Kwa hivyo tumekubali tuweze kushirikiana kufanya mambo kama hayo, kwamba tuweza kuinua. Na nikitoka hapa nitaenda Mutomo kuangalia ile reptile park niko nayo, kwa sababu mimi nilikuwa nimeamuru research institute ya wizara yetu WRTI watafute njia ya kukamua hizi nyoka wapate snake antivenom, ile dawa ya kutibu wananchi wa kiuma na nyoka. Na itakuwa vizuri sana kama hiyo dawa tutaweza kuitengeneza hapa Kitui, hapa Mutomo, na inauzwa mpaka ngambo, inauzwa Tanzania, Uganda, mahali popote, na pia inawasaidia watu wetu katika nchi yetu ya Kenya. Haipaswi mtu kuumwa na nyoka katika wakati huu wa maisha na afariki. Kudunga dawa anapona, maisha yanaendelea mbele. Kwa hivyo jambo ambalo la muhimu sana, kwa sababu tunataka wananchi wasiingie kwenye mbuga za wanyama na kuweza kusaidiana katika hali ya mambo, tutafanya mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni wizara yangu tutashirikiana tuweze kuachimbia at least a minimum of 5 water ponds, you know, silanga 5 ni kana enende mede wana kibu. Tuna kuchimba hizi water ponds mahali ambapo gavana ataweza kutuambia, karibu na national parks, ndio wananchi wapate maji ya kutumia na wananchi pia waweze kupata maji ya mifugo, tuache kuumia tukele kilomita nyingi. Vile vile pia sikuwatajia, lakini pia kwa mpango wangu tutaweza kuidentify barabara ambazo mnataka za katika maeneo ya conservancies ambao mtajenga, na zingine tuweze kuwatengenezea hizo barabara. Mmeomba barabara ya kwenda Igumba kwenda Kasala Gate, na hiyo tayari tumeweka kwa plan yetu, tuweza kutengeneza upande wa Kanzi Kuikudha kuendelea upande wa South Kitui Reserve na kwingine kule kwingine. Pia tukiangalia pia vile tuweza kuinua Kora Reserve, pia tuweze kutengeneza na mambo ya fencing. Tumeongea kuhusu fencing ya kulete hali usalama kilometers 143, na tutaweza kuweka kwa plan yetu, hata kama ni nusu yake tuifanye na nusu nyingine. Na nikisema kuweka kwa plan, haimaanishi kitu itajengwa 5 years, hapana. Hii ni plan tunaweka next month, alafu tuna advertise next month but one, yani kufikia mwezi wa Agosti, kufikia wakati watu wanakula maembe November December, itakuwa hiyo story imeshaisha. Kwa hivyo tupange mambo ya mbeleni leo, na mpango kule, mpango ambao gavana hataki kusema vizuri wa maendeleo CHAP CHAP. Na hapa kuna bird watching za Mutitu Mumoni, na hizo ni mambo ambayo tunataka kupanga tourism circuit. Tutaangalia circuit nzuri ya regional ya kutoka Machakos Kitui Makueni ama Kitui Machakos, yote ile tuone vile watalii tutapangwa na tour agencies. Tunaambia wana tutakuwa tunauza hii region kule ngambo, sio hapa. Itakuwa Brazil, wanatoka Brazil wanapanda ndege, wanajua wanakuja Kitui, wanajua wanakuja Machakos. Vile wanatoka kule ngambo wanajua wanaenda Masai Mara, ndio watakuwa wanatoka kule China, wanajua straight they are coming to Makueni, they are coming to Kitui, they are coming to Machakos. Ndio waache pesa hapa, watalii wakuwe hapa, vijana wapate kazi, pesa itawale katika eneo hili letu. Tumeongea pia kuhusu mambo ya marketing, na tutawahusisha nyinyi. Tukienda ngambo kutakuwa na stand kule ngambo, tukienda Paris, tukienda kwingine, wananchi kule wakitembea wanaona kuna mahali panaitwa Kitui, kuna mahali panaitwa Machakos, kuna mahali panaitwa Makueni, ambao wanaweza jitayarisha wakuja kuweza kuwatembelea. Namshukuru sana governor, and I want to congratulate you kwa kujenga zile police posts, police stations ambazo uliahidi rais wetu unazijenga, na nimefurahi sana, na nimemwambia pia vile hiyo tabia nzuri ya kufanya mambo mazuri kama hiyo aendelee nayo, kwa sababu watalii wakija hawawezi tumia pit latrine,
watalii wakija waweze kujificha nyuma ya kichaka wakijisaidia. Hawa tunii tunaletwa kwa na pesa. Kwa hivyo tutajenga kwa hizi circuit, amekubali ataweza kujenga choo nzuri za kisasa za watalii wanapopita na wananchi wa kawaida pia kuweza kutumia hizo choo, ndio tuwe na value tourism na tuinue hali yetu ya maisha. So adventure tourism, zambani, zip lining, mambo kama hayo na mambo mengine ambayo tunaweza fanya ya ratings. Na kumalizia pia tukaongea kuhusu conservancies, ya kwamba muwe na conservancy. Nilikuwa Samburu jana, wako na conservancy hapo Isiolo, wanasema ya kwamba akina mama wanajaa tu pesa kwa mfuko kwa sababu wanauza ile inaitwa carbon credit, inalipwa kutoka ngambo, dola inaingia kwa mfuko. Hata hapa tunaweza pata hiyo carbon credit hapo kambani kwetu, si ni kweli? Kwa hivyo naomba nyinyi mjipange ndio tuweze kupata hiyo, na ndio tuhakikishe imefanyika. Na Director General amesema, na mimi nataka kusema nimekubali ya kwamba tutapost warden wa eneo hili la Kitui aweze kuharakisha haya mambo ndio tuweze kusonga mbele kabisa.